Moja kwa moja nianze na mzozo wa Mashariki ya Kati. Israel imeendelea kupambana kwa wakati mmoja na wanamgambo wa Hamas huko Gaza na wale wa kundi la Hezbollah nchini Lebanoni, huku vifo vikiripotiwa kila upande. Wakati huo huo, viongozi wa Ulaya watakutana hivi leo kujadili mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Taarifa zaidi na Bakari Ubena. Tukianzia katika ukanda wa Gaza, watu 24 wameuawa na makumi ya wengine wakiwemo watoto wamejeruhiwa kufuatia shambulizi la anga la Israel huko Nusairat na katika moja ya jengo la hospitali ya Al-Aqsa katika mji wa Deir al-Balah lililokuwa likiwahifadhi wa Palestina waliokimbia makazi yao. Wakati vita vikiendelea na hali ya kibinadamu ikizidi kuwa mbaya, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris ametoa wito wa kuwasilisha msaada zaidi kaskazini mwa Gaza, huku akiitaka Israel kuchukua hatua za ziada ili kuwezesha mtiririko huo wa misaada ya kiutu. Harris ameandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa X kwamba Umoja wa Mataifa unaripoti kwamba hakuna chakula kilichoingia kaskazini mwa Gaza kwa karibu wiki mbili sasa, huku akisisitiza kuwa sheria ya kimataifa ya kibinadamu ni lazima iheshimiwe kwa raia kulindwa kupata chakula, maji na dawa. Umoja wa Mataifa umezindua pia awamu ya pili ya chanjo ya polio kwa watoto huko Gaza, ambapo takriban watoto 590,000 walio chini ya umri wa miaka 10 watapewa chanjo hiyo. Israel na waandaaji wamekubaliana kusitisha mapigano katika eneo mahususi kwa ajili ya sababu za kibinadamu. Hayo yakiarifiwa, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy atakutana hivi leo nchini Luxembourg na mawaziri wenzake kutoka Umoja wa Ulaya ili kujadili kwa kina mzozo huo wa Mashariki ya Kati ambao unatishia kutanuka zaidi. Tukielekea sasa nchini Lebanon, Israel imeendelea pia kukabiliwa na lawama kutokana na kushambulia kituo cha walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell amesema vitendo hivyo havikubaliki kabisa. Nchi wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya zimeafikia na kuitaka Israel iache kabisa kuishambulia UNIFIL. Wanachama wengi wa Ulaya wanashiriki katika ujumbe huu. Kazi yao ni muhimu sana. Haikubaliki kabisa kushambulia wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Israel imevitaka vikosi hivyo kuondolewa eneo la kusini mwa Lebanon ambako mapambano yamekuwa makali dhidi ya Hezbollah. Katika hatua nyingine, jeshi la Israel limesema limedungua makombora kadhaa yaliyovurumishwa kutoka Lebanon na kulilenga eneo la katikati mwa Israel. Hayo yanajiri siku moja baada ya shambulio la Hezbollah katika kambi ya kaskazini kuua wanajeshi wanne wa Israel na kuwajeruhi wengine wapatao 67. Ni taarifa yake Bakari Ubena. Na sasa tugeukie mzozo wa Ukraine na Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Korea Kaskazini imepeleka wanajeshi na silaha ili kuisaidia Urusi katika vita dhidi ya taifa lake. Zelensky amesema hayo jana Jumapili, huku kamishna wa haki za binadamu wa Urusi akisema Moscow imelazimika kuwahamisha zaidi ya wakazi 30,000 kutoka katika mpaka wake na Ukraine kutokana na mashambulizi. Kwa mkusanyiko wa mzozo kati ya Urusi na Ukraine, Angela Mdungu na ripoti kamili. Volodymyr Zelensky ameitupia lawama Korea Kaskazini kwa kuisaidia kijeshi Urusi katika vita dhidi ya Ukraine, ambapo amezungumzia pia ushirikiano wa karibu kati ya tawala za mataifa hayo mawili. Tunashuhudia uhusiano unaozidi kukua kati ya Urusi na utawala wa mataifa kama Korea Kaskazini. Uhusiano huu si tu wa kupeleka silaha, ni kuhusu pia kupeleka wanajeshi kutoka Korea Kaskazini kwenda kwa vikosi vya Urusi. Ni wazi kuwa katika mazingira kama haya, uhusiano wetu na washirika wetu unapaswa kuendelezwa zaidi. Licha ya tuhuma zilizotolewa na Zelensky, bado hakujawa na uthibitisho huru kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanashirikiana na Urusi katika vita dhidi ya Ukraine. Rais huyo wa Ukraine hata hivyo anakusudia kuzungumza na washirika wake wa mataifa ya magharibi kuhusu suala hilo. Kwingineko, kamishna wa haki za binadamu nchini Urusi Tatiana Moskalkova amearifu kuwa takribani watu 30,415 wakiwemo watoto 8,000 wamehamishwa kutoka katika maeneo yanayopakana na Ukraine kutokana na mashambulizi. Akizungumza wakati wa mahojiano na shirika la habari la Argumenti Fakti
Moskalkova amesema watu hao wamepelekwa katika takribani vituo 1,000 vya makazi ya muda kote nchini Urusi. Itakumbukwa kuwa wanajeshi wa Ukraine mnamo mwezi Agosti walifanya uvamizi wa kushtukiza katika mkoa wa Kursk ambao ni eneo la Urusi na kuyateka maeneo kadhaa. Hadi sasa bado inaendelea kuyashikilia baadhi ya maeneo. Katika hatua nyingine, Ukraine imesema leo Jumatatu kuwa imeiangamiza ndege ya jeshi la Urusi mwishoni mwa juma. Kwa mujibu wa shirika la kiintelijensia la Kiev, ndege hiyo chapa TU-134 ilishambuliwa usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili katika uwanja wa ndege wa jeshi wa mkoa wa Orenburg, kilomita 1,000 kutoka katika eneo la mpakani. Kwa upande wake, Urusi haijatoa kauli yoyote kuhusu shambulio hilo. Wakati huo huo, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Umoja wa Ulaya wamepitisha azimio la kuiwekea vikwazo Iran kutokana na taifa hilo kuipa Urusi makombora ya masafa marefu ili yatumike katika vita dhidi ya Ukraine. Kulingana na wanadiplomasia, vikwazo hivyo vimeyalenga makampuni na watu waliohusika katika programu ya makombora ya masafa marefu ya Iran na kupeleka silaha hizo na nyingine nchini Urusi. Tunaendelea na uchambuzi wa ripoti zetu na tunaelekea huko Nairobi. Serikali ya Ujerumani inashirikiana na vyuo viwili vikuu nchini Kenya kufunza lugha ya Kijerumani katika vyuo vya kiufundi. Baadaye wahitimu watakuwa na fursa nzuri ya kusafiri kwenda Ujerumani kufanya kazi kwenye taaluma mbalimbali. Hayo yamesemwa na balozi wa Ujerumani nchini Kenya, Sebastian Groth. Shisia Wasilwa kutoka Nairobi ametuandalia taarifa ifuatayo. Akizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 60 ya ushirikiano kati ya Kenya na Ujerumani katika makavazi ya Malindi, balozi wa Ujerumani nchini Kenya Sebastian Groth alisema kuwa hatua hiyo itachochea na kuwaandaa Wakenya wanaoazimia kusafiri Ujerumani kupata ajira. 60% ya vyuo vya kiufundi nchini Kenya vinasaidiwa na mashirika ya Ujerumani. Vyuo viwili vimetambuliwa katika kaunti ya Kwale kufunza lugha ya Kijerumani. So we want to give Kenyatta University. Tutavipa nafasi vyuo vikuu vya Nairobi na Kenyatta vya kuwafunza wahadhiri Kijerumani, ili nao wakafunze wanafunzi kwenye vyuo vingi vya kiufundi, ili vijana wanaojifunza taaluma mbalimbali iwe rahisi kwao kupata ajira Ujerumani. Uhusiano kati ya Kenya na Ujerumani ni wa kihistoria na wenye mizizi mirefu unaojumuisha nyanja mbalimbali kama vile uchumi, elimu, afya, mazingira na utamaduni. Uhusiano huu ulianza miaka ya 60 baada ya Kenya kupata uhuru, na tangu wakati huo nchi hizi mbili zimejenga ushirikiano wenye nguvu. Kwa upande wake, mbunge wa Malindi Amina Mnyanzi amesema kuwa Kenya itanufaika zaidi na ushirikiano kati yake na Ujerumani. Kwa kupitia ushirika wetu sisi na wao, tutaweza pia kukolaborate, tushirikiane pamoja ili kuhakikisha ya kwamba wale watu wetu, zile opportunities zenye ambazo ziko pale ndani ya meli, wameweza kuzipata pia kulingana na vibali venye ambavyo wako navyo. Ujerumani imeweka mpango maalum wa visa za ajira kwa wataalamu wa kigeni kutoka nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na Kenya. Visa hii inawezesha wafanyikazi wenye ujuzi maalum kama wataalamu wa teknolojia ya habari, wahandisi, madaktari na wanataalumu wengine kuingia Ujerumani kufanya kazi. Uhusiano wa kitamaduni kati ya mataifa hayo umeimarishwa kupitia ubadilishanaji wa kiutamaduni na kisanii. Flora Chibule ni naibu gavana wa kaunti ya Kilifi. Tuko hapa kwa sababu Wajerumani kwa upande wa culture, kuna mambo mawili mazuri ambayo wameweza kutufanyia. Kuna House of Column wameweza kutufanyia, na pia kule maeneo ya Rabai Sub County wameweza kututengenezea museum ambayo kwa sasa hivi pia inatumika. Ujerumani inatoa fursa kubwa kwa Wakenya kufanya kazi, hasa kwa wale wenye ujuzi maalum na walio tayari kuendana na mahitaji ya soko la kazi la Ujerumani. Mahitaji makubwa katika sekta kama afya, teknolojia na huduma za kijamii yanawapa Wakenya nafasi nzuri ya kujipatia ajira nchini humo. Tayari wahudumu katika sekta ya afya wanaokwenda Ujerumani wameanza kupata mafunzo ya lugha ya Kijerumani. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.